Jina langu mimi naitwa Dr. Tobias. Nikuombe kama ni mara yako ya kwanza kufungua channel yetu, unaweza kushare, unaweza kusubscribe, bila kusahau kwamba maoni yako ni ya muhimu sana kwetu sisi. Mtazamaji wangu, karibu tena. Leo nitakuwa nazungumzia kushika mimba baada ya uzazi wa mpango. Mtazamaji wangu, ni kwamba baada ya kutumia uzazi wa mpango kwa muda mrefu, huende imefikia kipindi ambacho unataka kushika mimba nyingine upate mtoto. Najua unaweza kuwa na wasiwasi sana, pengine kutokana na maneno ambayo umesikia kwa wengine, hasa juu ya madhara ya uzazi wa mpango. Ni kweli kwamba kwa baadhi ya wanawake inaweza kuchukua miezi au miaka mingi kushika tena mimba baada ya kuacha kutumia uzazi wa mpango. Mtazamaji wangu, hasa kama njia unayotumia imeathiri mpangilio wa homoni. Sasa hapa chini nitakwenda kuelezea mambo kadha wa kadha, ni kitu gani ambacho unachotakiwa kufanya. Ni kuombe ufuate na mimi ili kwamba uweze kujifunza kile ambacho nimekuandalia siku hii ya leo. Lini watakiwa kuacha kutumia uzazi wa mpango? Hilo ni swala watu wengi ambalo wamekuwa wakiniuliza sana. Mtazamaji wangu, uzazi wa mpango unaacha kutumia hasa pale utakapokuwa tayari kushika mimba nyingine, ndipo uache kutumia uzazi wa mpango. Maana unaweza kushika mimba ndani ya mwezi mmoja kisha acha kutumia uzazi wa mpango. Na kama umechoka kutumia njia kama kitanzi, sindano au vidonge, unaweza kutumia mpira kwa maana ya kondom kwa kila tendo la ndoa mpaka pale ukiwa tayari kushika mimba. Swali nyingine ambalo watu wamekuwa wakiniuliza kwamba ni muda gani nitashika mimba baada ya kuacha uzazi wa mpango. Mtazamaji wangu, kama unatumia njia za kuzuia mbegu kama kondom, unaweza kushika mimba mapema zaidi endapo tu usipotumia. Wanawake wengi huweza kushika mimba ndani ya miezi michache baada ya kuacha kutumia uzazi wa mpango wa homoni kama kitanzi, njiti, sindano na vidonge. Sasa hapa nitakwenda kueleza maelezo kwa kila aina ya uzazi wa mpango. Sasa ni vizuri ukajiangalia wewe upo kwenye kundi gani. Njia za kupanga uzazi ni pamoja na vidonge ambavyo tunaita ni birth control pills. Unaweza kushika mimba ndani ya miezi mitatu baada ya kuacha kumeza vidonge, lakini wanawake wengi kushika mimba ndani ya mwaka mmoja. Na kwa upande wa kitanzi, kuna uwezekano ukashika mimba mapema sana baada tu ya daktari kukutolea kitanzi. Wanawake wengi huanza kutoa mayai kwa maana ya ovulation baada ya mwezi mmoja kitanzi kikiondolewa. Baada huchukua miezi sita mpaka mwaka mmoja. Na kwa upande wa njiti ni kama ifuatavyo. Kama ilivyo kwa kitanzi, inawezekana kushika mimba mapema baada tu ya kutoa kitanzi. Wanawake wengi huanza kutoa mayai yaliyokomaa baada ya mwezi mmoja. Na kwa upande wa sindano, hasa kwa kulinganisha na njia zingine za kupanga uzazi, sindano inaweza kufanya uchukue muda mrefu zaidi kushika mimba baada ya kuacha kuchoma. Wanawake wengi huchukua miezi mpaka kumi mayai kuanza kupevuka, wachache huchukua hata miaka miwili na zaidi. Na ndio maana madaktari wanashauri kama unataka kushika mimba mapema, hasa ndani ya mwaka mmoja baada ya kuacha uzazi wa mpango, basi usitumie sindano, maana zaweza kukucheleweshea zaidi. Je, ni salama kubeba mimba mapema tu baada ya kuacha uzazi wa mpango? Jibu langu ni kwamba ni ndio. Tafiti za karibuni zimethibitisha kwamba ni salama kushika mimba mapema tu baada ya kuacha kutumia uzazi wa mpango. Lakini pia swali jingine ni kwamba watu wamekuwa kiuliza, je, ni lazima upate hedhi kwanza ndipo ushike mimba? Mtazamaji wangu, sio lazima. Baadhi ya wanawake hawapati hedhi miezi kadhaa baada ya kuacha kutumia uzazi wa mpango. Ni kwa sababu njia hizi za kupanga uzazi hubadili mpangilio wa homoni. Mtazamaji wangu, lakini fahamu kwamba waweza kushika mimba hata kabla kupata hedhi, kama yai limeanza kutolewa mapema kabla ya hedhi na ukakutana na mwanaume bila kinga, unaweza kushika mimba. Swali jingine ambalo watu wamekuwa kiuliza ni kwamba nawezaje kujua kama yai limepevuka? Mtazamaji wangu, njia ya uhakika zaidi ni kwa kutumia ovulation kit. Hizi waweza kuzipata famasi, zinatumika kufuatilia lini yai limepevuka na kutolewa tayari kwa urutubishaji. Lakini kuna viashiria vingine ambavyo mwili huonyesha, mfano kuongezeka kwa joto la mwili, hamu ya tendo kuongezeka na kupata uteute unavutika kama yai. Swali nyingine watu ambao wamekuwa kiniuliza ni kwamba, je, ni vipi kama nisiposhika mimba hata baada ya kuacha uzazi wa mpango? Mtazamaji wangu, ni kwamba endapo umeacha kutumia uzazi wa mpango na mimba imegoma kuingia kwa zaidi ya mwaka mmoja, ni jambo la msingi ukienda kuonana na daktari ili kwamba akufanyie vipimo na tiba. Maana mtaalamu wa magonjwa wa wanawake atakufanyia upembuzi tatizo lako na anaweza kutoa ushauri na tiba ya kukusaidia ili kwamba uweze kushika mimba mapema. Sasa hapa chini nitakwenda kutaja faida na kazi za mtazamaji wangu.
yamkini ungependa kuendelea kujifunza juu ya jambo hili. Usiache kuweka maoni yako. Nambari yangu ya simu ya mkononi ni 0621149419. Mimi sina mengi zaidi. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Asante kwa kunisikiliza.